Mwashamu Baba Askofu, mkuu wa jimbo la Tabora, Protas Kardinali Rugambwa. Mwashamu Baba Askofu, balozi wa Baba Mtakatifu hapa nchini Tanzania, wahashamu mababa askofu mliopo mahala hapa, mapadri mliopo mahala hapa, watawa wa kike na wa kiume mliopo hapa, ndugu zangu waumini wa Roman Catholic, jimbo hili la Tabora na majimbo mengine jirani mliopo hapa, tumsifu Yesu Kristo. Amina. Mwashamu Baba Askofu mkuu wa jimbo letu hili la Tabora, ninao ujumbe mdogo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakusalimia sana. Lakini anakupongeza sana. Amesema anakutakia heri katika utume wako. Lakini anakushukuru sana. Anasema umekuwa kiungo muhimu, kiungo kikubwa katika kuwaunganisha waumini wa kanisa Katoliki lakini na makanisa mengine madhehebu mbalimbali hapa mkoani Tabora na nchini kwa ujumla. Hizo ndizo salamu za Mheshimiwa Rais kwako Baba Askofu mkuu. Lakini Mheshimiwa Baba Askofu, sisi kama serikali ya mkoa pia hatutakuwa nyuma kukushukuru na kukupongeza sana na waumini wa kanisa Katoliki. Kikweli tunapata msaada mkubwa kutoka kwako, tunapata msaada mkubwa kutoka ofisini kwako na baba paroko wetu Father Rwechungula anatupa ushirikiano mkubwa sana. Lakini na waumini wa kanisa Katoliki, kikweli Mwashamu Baba Askofu, wamekuwa watu wema sana katika mkoa wetu wa Tabora. Nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana waumini na kuwapongezeni sana. Lakini Mwashamu Baba Askofu, sisi kama serikali ya mkoa, mimi na kamati yangu ya ulinzi na usalama kama unavyoona pale, tunakupongeza sana, lakini tumekuandalia zawadi ya ng'ombe wawili, sasa tusinge kuja nao hapa. Wewe utatuelekeza tuwapeleke wapi au tuwalete wapi. Wapo tayari, lakini na gunia tano za mchele. Pia Mwashamu Baba Askofu utatuelekeza tuziweke wapi. Lakini ndugu zangu waumini, mnaniona katika protokoli, sijasoma na wala sijakosea. Mimi ni mseminari kabisa. Sisemi kwamba nilia, ila naamini vigezo vilipungua kidogo. Nawashukuruni sana. Mwashamu Baba Askofu huwa nasali hapa hapa, lakini bahati mbaya kabisa niliwahi kukutana na mama mmoja pa kanisani aliyesema nakufananisha kama mkuu wa mkoa vile. Nikasema inawezekana, lakini huwa nipo hapa ninapopata nafasi kila Jumapili ninapokuepo hapa. Nasali hapa hapa Mwashamu Baba Askofu. Kwa mimi ni muumini wako wa kanisa lako hapa Tabora. Tunashirikiana na waumini wenzangu vizuri sana. Niwatakie kila laheri Mwashamu Baba Askofu, nikutakie kila laheri na kushukuru sana kwa nafasi hii. Asante sana.